Bwana, mambo vipi mwana kodi 255? Karibu tena katika kile kijiwe chetu cha TZ. Make sure una like, una subscribe channel hii kama ni kwa mara yako ya kwanza. Leo tunaenda kujadili application ambazo zinaweza kukupa tips au mikeka kwa ajili ya kufanya betting zako. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho. So nitaingia Play Store, then nitaenda kudadavua moja baada ya nyingine, then kuwa pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho. Hapa kupitia application hii ni kubeti. Wewe kama wewe utaweza kuuza beti zako, ambako vigezo ni kama hivi unavyoviona. Ni lazima uwe umetumia application hii kwa zaidi ya wiki 2 na umeweza, yani mzunguko wako unaonekana hapo. Lazima uwe umeshinda na wamekupa verification zao umeshinda mara ngapi. So maelezo ni kidogo hayo hapo. Ikiwa unataka kuuza, yani sio kununua tu mkeka, ingine uza mikeka yako. Hapa kupitia application hii itakusaidia wewe kama wewe kupata kuuza mikeka yako, but pia inaweza kukupa tips ambazo, kuna tips nyingi ambazo unaweza kupewa. So hii prediction, yani pamoja na wao kukupa prediction zao, pia wao wananunua mikeka yako. So wewe unaweza ukaweka mikeka yako hivyo, pia unaweza ukabashiri na ukalipwa. Tunaenda kuangalia rate yake. Rate yake ni 4.2. Ni vitu kadhaa ambavyo unapata kuvizingatia ili kuweza kuchikia waliweza kucomment katika application hii, ufanya utendakazi wake uko vipi. Then sasa kulingana na uhitaji wako na endapo utaona udhaifu wake, itakuwa rahisi kwako au vyovyote unavyoona, yani itakusaidia wewe kuweza kudownload application hii. Application nyingine tunaenda kuichekia ni hii hapa, inaitwa Footbet Betting Tips. Hii itaweza kukusaidia kukupa historia za club mbalimbali. Mfano kama leo Twashomu anacheza labda Simba na Yanga, so inaenda kukupa tips na pia inaenda kukupa historia ya timu na historia ya mchezaji mmoja mmoja pamoja na value zao. Hapa utaweza kupata ticket wizard, utaweza kupata starting line, watu gani wanaweza kuanza, unaweza kupata tips history. Hii na kushauri uwe nayo, inaitwa foot betting, ni nzuri kwako kwa mwana teach 255. Tutaenda kuchekia rate yake ni 4.0, ambako watu kidogo wanaisifia, inafanya kazi fresh. So tunaenda kuichekia application nyingine, ambako tutaenda kuchekia application hii hapa. Hakikisha kama hujasubscribe una subscribe channel hii, pia unaangalia video hii mwanzo mpaka mwisho. I think umeweza kuiona application hii, Bet Analyze Betting Tips. Hii inaweza kuanalyzia kile kinachoendelea kwenye betting, inakupa kila kitu unachokihitaji kuhusiana na betting. Haikupi tu utabiri wa betting inavyokuwa, bali inakupa aina tofauti na application ya kwanza nilitoka kuielezea, but hii imekaa bora zaidi kuliko application ya kwanza. So hakikisha kwa ndugu yangu mtu wa kubeti unakuwa na application hii. Rate yake kidogo ni ya juu kuliko application iliyopita ambao rate yake ni 4.4. Application hii iko vizuri kama unavyoona watu wanaisifia. Sio mimi, but tunaangalia review kama unavyoziona hapo direct kabisa. Nyingine inaitwa Super Score au Live Score. Hii itakuwa inakupa mechi inavyoendelea, but pia inakupa prediction na betting tips ambazo zinakuwa zinafanyika. So tutaendelea kuchekia. Huu ni muundo wake wa application ya utakavyokuwa unaikuta, ambapo rate yake nayo iko sawa na application iliyopita ambao ni 4.4. iko vizuri nayo. So make sure una subscribe channel hii na unaungana na TZ. Tukutane katika content ino.